ile taarifa yetu kuu siku ya leo. Maafisa wa polisi wanamzuilia mwanamume mmoja kwa madai ya kumuua mpenziwe huko Juja, Nairobi. Evans Karani anadaiwa kumuua Catherine Nyokabi siku ya Jumatano. Njama yake ya kuficha mwili wa mwenda zake ilitibuka pale gari alilokuwa akiubeba mwili huo lilipokwama kwenye matope usiku huo, anavyoarifu mwanahabari wetu mpekuzi Brian Oboya. Kabla ya mauaji hayo, Katrafi na Evans Karani walikuwa wapenzi wa siri. Mapenzi ambayo yalijulikana na wachache tu, akiwemo babake Catherine. Ila usiku wa Jumatano, tarehe 14 wiki hii, haijulikani haswa ni kipi kilijiri hadi kuuawa kwa Catherine Nyokabi. Wapo wanaodai kuwahi kusikia kelele eneo hilo la mkasa. Saa 5, saa 6, saa 8. Saa 9 ikifika, ndio nduru iliisha. The following day, tukaenda kazi kawaida. Saa 7, ndio saa 8, ndio tuliitwa na masai mmoja. Katuambia munaka hapa, nyinyi wa Kikuyu na munauana. Kaulizwa na watu muliuana wapi. Kuna mama aliuliwa hapa. Hana matiti, amechapa na asset. Hakuna kitu ingine. Evans Karani anashukiwa kumuua Catherine katika eneo hili la Juja, na katika kujaribu kuficha mwili wake, gari hilo likakwama kwenye matope kupelekea aliyefanya kitendo hicho kuliwacha gari hilo na kuondoka. Kwenye eneo la kisa hicho bado pana damu na vipande vya nywele inayoaminika kuwa ya marehemu Catherine, kupiga taswira tu ya jinsi mauaji hayo yalitekelezwa. Waliouona mwili huo wakitamaushwa na jinsi kitendo hicho kilivyotekelezwa. Alikuwa amefanywa kitu kingine, sio mzuri na sio. Hata kama ungekuwa hapa unge watu wengi walilia. Amen. Gari hili nambari ya usajili KCE 920V linazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Juja ambapo Evans Karani amezuiliwa. Mwanamume huyo wa miaka 38 alikamatwa eneo la Gidurai Kimbo. Ndani na nje ya gari hilo bado kuna ishara ya damu na ushahidi wa kuwahi kuwapo na mahangaiko kabla ya mauaji hayo. Polisi wanasema marehemu alikatakatwa viungo fulani vya mwili, huku akiongeza kusema kwamba atafikishwa mahakamani mshukiwa huyo hapo Jumatatu. So far we say that the good relationship that we have with the public has enabled us to make this success up to this point, and we promise that we shall deliver justice for Catherine and the family. Tukaarifiwa ya kwamba gari iko hapa, wasichana wakaenda wakaikagua wakasema hiyo gari ndio inakujanga kumshukua. Wakarudi wakasema hata hiyo bagi iko ndani ndio alitoka nayo kwa nyumba. Siwezi sema mengi kwa sababu siku hapa hara walikuwa wamelala. Ila tunahusunika kwa kifo cha huyo mtoto wetu. Uchunguzi unaendelea huku wadaku wetu wakituarifu kwamba polisi wataomba siku kadhaa za kumzuilia mshukiwa. Brian Obuya, KTN News. Naam, kwa taarifa yake hiyo Brian Obuya, inanifanya nikose hata maneno, maana asiye mwingi wa maneno basi ni mchacho wa maneno, lakini tunasema haki itendeke kwa Catherine Nyokabi. Naitwa Lofti Matambo. Shukrani za dhati kwa kuwa nami mtangazaji mwenza kwa lugha ishara alikuwa Damian Evans. Asante kwa kikosi kizima kufanikisha mpango huu wa KTN leo weekendi. Naondoka lakini baadaye atakuwa Mary Kilobi anaingia na Wako Wapi leo ako na Tekla Lorupe. Ana simulizi ipi? Usiondoke, endelea kutazama KTN News. Kwa heri kwa sasa.